Mom, anataka vile anaweza kukujua vizuri na sasa vile mnaweza juana vizuri hiyo introduction ifanywe mabro pia wasikujue tu vile tu kwa wedlock mtu anaweza pata mimba na iko story nyingine si unajua tu so password. Bado tungoje password. Password. Hey, password. Nini? Password. Password. Na kile na gari. Kwa ni password yangu pia siku hizi na pretend usiku. Yes! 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 Sasa kuna dai. Chili sauce. Wewe hata mtu anakuambia kitu ya maana wewe vitu vingine. Two very boring minutes later. Nimekuja, nikawaongoja, wewe mwenyewe nikakungoja specifically, see what happened. Wewe fanya hivi, wewe uniambie. Password. You said the same in English. Password. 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 Please don't forget to subscribe to our YouTube channel if you love the video.